Kumetokea maneno pale kotini. Pale. Sasa, watu wanauliza wewe, wewe rigijina ni mtu ya kusema ukweli bwana hujaongea. Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea? Yale maneno tunasikia pale kotini. Ati kuna chama ati ya kutetea ati wanaume waoe wanaume, ati wamama waoe wamama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Sasa mimi nauliza, hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine watabiana nini? Mama mtabiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. Na sisi tunasema, sisi tunasema kiongozi wa nchi hii ni mcha Mungu. He is a man of faith. He will do what is needs to be done. In any case, we have our traditions and customs, and what they are suggesting is repugnant to morality and justice and our way of life. Kwa hivyo hiyo maneno sisi hatuko hapo. Ama nyinyi mko hapo mama? Sasa si wa mama wako? Si wa mama ya kuolewa wako? Sasa hawa mama tukiunda uchumi, tuwatengeneze vizuri, watengeneze nywele, wakae mzuri, si wako hapo? Na tunasema huu uchumi wetu, rais wetu akiwa hapa, Your Excellency umetuambia na tuko hapo, huu uchumi turudishe pahali ulikuwa zamani. Zamani kulikuwa mama akienda sokoni, akirudi jioni, watoto wanamngojea kwa gate kwa sababu kuna kitu amebeba. Siku hizi mama anakuja amesimama kama miti, hakuna kitu, hakuna mtoto ya kumkaribisha. Kwa hivyo tunataka turudishe uchumi, mama aweke kitu kwa mfuko. Hawa wa mama wetu wakipata kitu kwa mfuko, mama ni nguo na kibeti. Wakipata kitu kwa mfuko, mambo ya hii kitambaa ya kanisa wavae siku tu ya ceremony ile ya kanisa. Hizi siku ingine yote waingie town, wawekwa kwa ile kinyungu ikorogwe, wasimame vizuri. Kwa sababu hata sisi tunafurahi tukiona mnangara, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo, Your Excellency, tunakuomba rais wetu, wewe usisikize ile watu. Wewe jipange na hawa mama. Tengenezea hawa mama uchumi. Rais wangu, watu ya kutegemea kwa hii Kenya ni hawa. Hawa ndio watatusaidia. Na tunataka turudishe kama zamani. Wewe ukiwa mzee na uko na mama, bibi yako, rafiki yako, ufanye kama zamani. Umpatie 1,000 bila kumuliza atafanya kazi gani, kwa sababu ya kumpenda. Siku hizi ukipatia mama 1,000 unampangia mpaka change, kwa sababu hakuna pesa ingine kwa hiyo boma. Kwa hivyo sisi tuko hapo. Tumekubaliana wa mama? Si hata mumeona mtu yangu pia, Pastor Dokas? Si hata mimi nilikuwa nimejaribu. Waangalia angalia namna hii. Najua lazima, najua lazima upaga paga maneno yako. Na utavute ile mama hakuna kelele mingi, si ndio? Na unajua mimi sina shida, yangu ni pastor, hana mahitaji mingi, 1,000 ya nywele ametosheka. Kwa hivyo mimi kwa hivyo naotaka kuuliza wa mama, kwa heshima msimame, kwa tupige vigelegele na shangwe tumkaribishe kiongozi wa taifa ya Jamhuri ya Kenya, Daktari.